tunaendelea na project yetu. Hii ni project ya website. Tunajifunza website development kwa kutumia Python programming language na Django framework. Katika episode hii tutajifunza concept mbili. Ya kwanza ni disabled, ya pili ni read only. Lakini kwa kukumbushia tu, kwenye episode iliyotangulia tulijifunza library moja inaitwa Django cleanup. Library hii inafanya kazi ya kufuta pale ambapo user amefanya registration online. For example, nikikliki hapa online registration kwamba nitafanya registration hapa, alafu data zitakuja katika database hii hapa ya MySQL katika hii hapa table inaitwa registration. Kisha nikija katika admin panel, nikija kumfuta huyo student ambaye amefanya registration, kwa natumaini kwamba taarifa zake pia zitafutwa katika project directory. So katika project directory na directory ya passport size na application passport na application certificates. So user anapofanya application online, passport size zitakuja hapa katika directory na application certificates, zile PDF zitakuja hapa. So kwenye database zitakuja just like a string, lakini zile physical file zitakuja humu katika hizi directory. Sasa nini maana hii Django cleanup? Kwa kukumbusha ni kwamba nikija hapa nikimselect student mfano huyu, nikija kumfuta kwenye system, for example ni click delete, nikija kusema yes I'm sure, kwa huyu student kwenye hizi directory taarifa zake zinafanya nini? Zinafutwa. Mfano nikija katika passport, nataka nimfute mwanafunzi mwenye picha hii hapa. So manake nitakuja katika system hapa, for example nimeshamselect mwanafunzi nataka kumfuta, labda ni huyu ambaye ni picha yake ni hii. So now nitakliki huyu mwanafunzi, kisha nitakliki delete, then nitakliki yes I'm sure. So nikimfuta naona na huko inafuta, imeondoa, na inaondoa pia na kwenye applications alizozifanya zile PDF zake zinaondoka. Iko kitendo kinafanyika pia na kwenye upande wa database, of course yuko atafutwa. Nini inafanya kazi ni Django cleanup. So now tuende katika somo la leo. Somo la leo linahusu ku disable hizi input fields zisifanye kazi, na pale itafanya kazi endapo pale for example tarehe ya kufanya registration imefika, yani tarehe limit date. For sababu katika message inaonekana sasa hivi kwamba application now is opened, lakini itakuwa closed January hiyo. So ikifika hii January tarehe hiyo na mwaka huo, tunataka hii form iji-close yenyewe. So itakuwa accessible of course, lakini itakuwa closed yenyewe automatic. Okay? So hiko utakifanya nini? Utakifanya kwenye forms. So nitakuja katika forms hapa, then nita access forms.py hapo. So nitakuja hapa, of course source code ni hizi hapa, so just nizi copy na kukuelezea kwa haraka. So nakuja kuzipaste hapa chini kwenye super function ambayo ni hii. So hii na hii ambayo tuliandika kwenye tutorial zilizotoka, of course ni sawa, isipokuwa hapa tumeongeza attribute. Tumesema hapa tulishia kwenye field. Huku za juu zote ni sawa, lakini hapa tunasema we get attributes, ndani ya hizi bracket tunaweka tu disabled, alafu unaandika equal to true. Nini ambazo una disable? Ni zote hizi ambazo kwenye list hapo, hizi zote ambazo kwenye list ndio nazi disable. So nikisave changes, nikija nikirefresh application yangu nao, utaona hizo field zote zimekuwa disabled. So siwezi kufanya chochote isipokuwa email address ndio ipo on na phone number, ila huko kote huwezi kuingiza chochote. Kwa nini? Zimekuwa disabled. So nikiklik send application, validation bado inafanyika kama kawaida hata kama zimekuwa disabled. Disabled maana yake hii input field huwezi kuibonyeza kabisa, huwezi kufanya chochote. Okay, now so suppose tuna change from disabled tunaandika read only. So unaandika read only. So ukiandika read only maana yake ni kwamba kama kuna data huko user hawezi akazibadilisha. Of course nije hapa ni refresh. So unaona zinakuwa click, unaweza click namna hii. Of course na hapa unaweza click, ila tarehe huwezi kuselect, umeona, ila unaziclick, ila huwezi kuingiza chochote. Of course nikiandika hamna kinachoingia. Hii ndio maana read only. Kwa hiyo kama kuna value ndani ambayo nimeiweka default, ile value inaenda kwenye database kama kuna value default. Lakini ukisema disabled maana yake hakuna chochote ambacho kitaenda kwenye database. So ukisend validation inafanya kama kawaida. So hii ndio maana ya read only na disabled. So unaandika disabled just like a variable iko tu kwenye array, unapitisha hivi vitu. Nini hizi? Ni model columns, of course kwenye models
tuna first name, last name, resident, ndio hizo nimeziandika hapo. Sasa nataka nizi disable. So nakuja hapa katika forms. Nimezi disable. Zipo kwenye list. By then nakuja kutumia for loop kwa ajili ya ku read kimoja badala ya kingine. Then nakuja kusema widget.attributes na add attribute inaitwa read only. Na add kwenye hiyo form. So nini hii form just like Python form, lakini just unatumia attributes za kawaida za HTML kama tulivyotumia hii hapo. So mazingira gani sasa unatumia hii disabled na mazingira gani ambapo unatumia disabled na read only? Read only inatumika pale ambapo user ameshajaza application, amesha login. Of course nikija hapa back utaona kuna sehemu ya ku login. Amesha login, of course tuja kuifanya hii. So user kija kwenye hii sehemu ya login, of course tunatengeneza bado hapa. So kuna link tutaweka ambapo kwenye profile tutaje kuiselect hii form. Sasa hii form tunapoiselect italetwa kama ilivyo, lakini inakuwa tayari kuna taarifa alishazijaza, anaziona tu, na passport yake tutaiweka hapa, passport size. Itakuwa ni taarifa zinaonekana, lakini hawezi kuzibadilisha. Kwa hiyo maana yake tutaweka nini? Utaweka disabled ili zisiende kabisa kwenye database. Ukiweka read only, maana yake akiklik send zinaenda. Kwa hiyo tutaweka disabled. Hii inatumika kwenye wakati huo pale user ka login. Tukifikia kwenye hivyo vipengele vya user authentication, of course user ata login baadaye. So utafanya authentication login. So kwenye profile hapa ndio utakuwa na uwezo wa kuangalia taarifa zake ambazo alizijaza, lakini katika hali ambayo kwamba ni disabled hawezi kufanya chochote. So ndio mazingira ambayo read only na disabled zinafanya kazi. So source code ni hizi ambazo nimeziweka hapa hizi. Okay, now turudishe ile ambayo ni disabled of course. So nikiandika disabled equal to false, manake of course haifanyi kazi kabisa. So now nikija hapa nikija refresh, so nikija kuangalia disabled na haifanyi kazi. So naweza nikaingiza tu taarifa huko, no problem, hizi hapa zinaingia. Okay, na select date na pick na kadhalika. So now ngoja ku change, nikiandika true, of course just kurejesha ile true. Nikija hapa just ku save changes, nikija nika refresh, bona hamna kitu ambacho utaweza kubonyeza kufanya kazi. So now unakuja kurejesha ile false ili tuje tuendelee na project hii kwenye episode inayofuata.